Nikashikwa na watu waine wakinieka kwa gari ya private. Hiyo kubwa yao ikakuja wakanishika then imguu sasa. Kiki kama imchika kama ni nini? Wakanieka chini ya gari karibu wanikanyaki. So mimi sielewi nini naendelea wamerarua nguo, unaona hata sina nguo. Wanasema wamepatiwa orders wanishike na gavana wa Vinya. Sababu ya hii maneno ya tumekuwa tukitetea wananchi tukisema serikali ya gavana ifanye kazi, na shida yangu ni kama hao watu wanaweza kuja kushikia mtu kwa court na washikie mtu kwa public na hajafanya chochote. Wananitoa mpaka nguo mbele ya hadharani. Ni aibu sana. Na ni shida sana. Na nashangaa sana na sijui niseme nini. Hebu tueleze maoni yako, kwa nini wanakushika aswa? Kuanzia jana kama mlivyosikia kuna operation hata ilifanyika Kimutwa ya kushika baadhi ya watu ambao leo wanaletwa kwa court. Na mazingizio yao imekuwa ni plan. Jana walishika mheshimiwa Douglas Wamasi. Juzi walishika mheshimiwa Ngunga. Ako na active, ako hapa akizingiziwa hajalipa mambo ya leseni. Na mimi nikawaambia juzi mimi sifanyi biashara. Na leo asubuhi wakakuwa kutoka tulipokuja hapa wakakuwa tu wanazunguka hapa na hapa na hapa. Ile sababu kubwa naona hizi ni vita za kisiasa. Kujaribu kunyamazisha. Hata wao wenyewe ukiwauliza mnashikia mtu nini? Sababu mimi hakuna mahali wananipata nikijenga. Niko hapa Kanju, niko hapa kwa court kusikiza kesi. Tuko kwa court. Sijui wanataka kunishika wanipeleke wapi. Sababu hajanipata, sina duka na operate. Sina chochote nachofanya. Na ile shida kubwa nashindwa ni kama wanaweza chukua mtu hata wa mkae. Karibu hata hii mguu wanivunje na gari. Sielewi kabisa. Hebu comment ile namna walikuwa wanataka kushika ni kwake kamba. Na kwatwa. Yaani na kwatwa nando kalipu miongweli. Ni kwatitwa mau mvuto wako uswa. Ona lati wende na ngwa. Ni kwatitwa fahani kwatitwa na ukila nitu mabitanga ale mwe mabekianga alenge. Mayasi shika huyo, shika huyo, shika huyo. Kwa huo na mundu ndio uko tabia hii. Kukwati ya chao kindu tabe. Ndio uko tabia ya kukwati ya chao. Labda maasi ya matumetu nuu. Ningi maitumetu we governor wa Vinya. Mangu wate. Matumetu we governor mangu wate. Nandia governor na simu ya akwa. Kero nukumbenda. Ailo ni samoni. Peo visi wito wa ma MC Eva. Kwe chani osia kukommunicate na
kwikilaka witu wa mbunge waele kwitha ndake ketha ni mundu kwenda MCA ndailo kuna simu aka MCA na simu akwa ni public akaambita ndizi simu mambo ya Yesu ndizi zile vaimo ya simu.